Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu, amina. Nipende kukaribishwa mpendo msikilizaji, uendelee kuungana nami Padre Joseph tunaposoma na kutafakari maandiko matakatifu kwa mwaka mzima, ikiwa leo katika siku ya 197 ya utaratibu wetu wa kusoma Biblia takatifu tangu kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Mpendo msikilizaji, siku ya leo utaendelea kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya, sura ya 11 hadi sura ile ya 13, kitabu cha Tobiti. Leo tutamaliza kwa kusoma sura 2, sura ya 13 na sura ya 14. Kitabu cha Mithali, sura ya 10. Tutaendelea kusoma aya 13 hadi ya 16. Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, nipende kukualika uende kusubscribe katika channel yetu hapo YouTube. Na vile vile uwashirikishe wengine utaratibu wetu wa kujitahidi kuisoma Biblia takatifu na kuimaliza. Tuelewe mpango na mradi wa Mungu wa wokovu wetu. Maandiko ya matakatifu tunasoma kutoka katika Biblia takatifu, toleo la Iringa, toleo la Kikatoliki. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga nasi, unaweza kupakua mpangilio tunaotumia, mpangilio ulioandaliwa na Jeff Cavin kutoka Great Adventure Bible. Mpangilio huo unaweza kupata katika video description hapo YouTube. Tumaliki Mungu Roho Mtakatifu muda na wakati kama huu awe pamoja nasi, tuweze kusikia neno lake siku ya leo. Uje Roho Mtakatifu, uzenye nyoo za umini wako, washa mapendo yako, peleka roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu, ulifundisha nyoo za umini wako ukiwaletea mwanga Roho Mtakatifu, na kuomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kitabu cha Nabii Isaya, sura ya 11. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, Roho ya hekima na ufahamu, Roho ya shauri na uweza, Roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayonayo kwa macho yake, wala ataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na wanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi. Ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto wa nyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Atawadhuru wala atawaharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu, yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Na itakuwa katika siku hiyo Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili, ili ajipatie watu wake watakaosalia kutoka Ashuru na kutoka Misri na kutoka Patros na kutoka Kushi na kutoka Elam na kutoka Shinari na kutoka Yamathi na kutoka visio vya bahari. Naye atawatwekea mataifa bendera, atawakutanisha watu wa Israeli waliotupwa, atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika kutoka nchi nne za dunia. Na wivu Efraimu utaondoka, na wale wanaomudhi Yuda watakatiliwa mbali. Efraimu hatamuhusudu Yuda, wala Yuda hatamuudhi Efraimu. Na watashuka watalirukia bega la Wafilisti upande wa magharibi, na upamoja wateka wana wa mashariki. Watanyosha mkono juu ya Edomu na Moabu, na wana wa Amoni watawatii. Na Bwana atauangamiza kabisa ulimi wa bahari ya Misri, na kwa upepo wake uteketezao atatikisa mkono wake juu ya mto, naye ataupiga uwe vijito saba,
na kuvusha watu wenye viatu vikavu. Itakuwa kwa njia kuu kwa mabaki ya watu wake watakaobaki watoka Ashuru, kama vile ilivyokuwa kwa Israeli katika siku ile waliotoka katika nchi ya Misri. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 12. Na katika siku hiyo utasema, e Bwana, nitakushukuru wewe kwa kuwa japokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Mungu ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake. Yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 13. Ufunuo juu ya Babeli, maono aliyoona Isaya mwana wa Amozi. Haya, juu ya mlima usio na miti inueni bendera, wapazeni sauti zenu. Upungieni mkono kwamba waingie katika malango ya wakuu. Mimi mwenyewe nimewaamuru watu wangu walioweka wakfu kwangu, na nimewaita watu wangu waliohodari kwa ajili ya sira yangu, watu wangu wenye kutabakari. Kelele milimani kama kelele za watu wengi sana, kelele za falme za mataifa waliokutanika pamoja. Bwana wa majeshi anapanga jeshi kwa vita. Watu waliotoka katika nchi iliyo mbali, tokea upande wa mwisho wa mbingu, naam, Bwana ana silaha za ghadhabu yake ili aiangamize nchi yote. Pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana ikaribu. Itakuwa kama maangamizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo mikono yote italegea na moyo wa kila mtu utaiyuka. Nao watafadhaika, watashikwa na utungu na maumivu. Watakuwa na utungu kama mwanamke aliye karibu na kuzaa. Watakodolea na macho, nyuso zao zitakuwa ni nyuso za moto. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili aifanye nchi kuwa ukiwa na kuharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake, jua litatiwa giza wakati wa kucho kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao. Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitayangusha chini majivuno yao walio wakali. Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi, na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Kwa hiyo nitazitetemesha mbingu, na dunia itatikiswa itoke katika mahali pake, kwa sababu ya ghadhabu ya Bwana wa majeshi, na kwa sababu ya siku ya hasira yake kali. Basi itakuwa kama vile paa aliyetikiswa, na kama kondoo wasio na mtu wa kuwakusanya. Kila mtu atageukia watu wake, na watakimbia, kila mtu aende nchi yake mwenyewe. Kila mtu atakayeonekana atatumbuliwa, na kila mtu atakayepatikana ataanguka kwa upanga, na watoto wao wachanga watavunjwa mbele ya macho yao. Nyumba zao zitatekwa nyara, na wake zao watatendwa jeuri. Tazama, itawaamsha wamedi juu yao, ambao haoni fedha kuwa kitu wala hawafurahi dhahabu. Na nyota zao zitawaangusha vijana, wala hawatahurumia mazao ya tumbo. Jicho lao halitahurumia watoto. Na Babeli, utukufu wa ufalme, uzuri ya kiburi cha Wakaldayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangamiza. Hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Mwarabu atapiga hema yake huko, wala wachungaji watalaza makundi yao huko. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko, na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya nyumba ya anasa. Na wakati ukaribu, wakati wake ukaribu kufika, na siku zake hazitaongezeka. Kitabu cha Tobiti sura
ya 13. Basi Tobiti akatunga sala ya kushangilia akisema, amehimidiwa Mungu aishie milele, na ufalme wake umebarikiwa. Kwa maana urudi na kurehemu tena, ushusha hata kuzimu na kuinua tena, wala hakuna awezaye kujiepusha na mkono wake. Enyi bani Israeli, mshukuruni mbele ya mataifa, yeye ambaye ametutawanya katikati yao. Kuko huko utangazeni ukuu wake, mwadhimisheni mbele ya wote walio hai. Kwa kuwa yeye ndiye Bwana wetu, naye Mungu yu baba yetu milele. Ataturudi kwa ajili ya maovu yetu na kutuonyesha rehema zake tena. Atatukusanya kutoka kwa mataifa yote ambao tumetawanyika katikati yao. Mkimgeukia kwa moyo wote na roho yote na kutenda kweli mbele zake, ndipo atakapowageukia ninyi, wala hata waficheni uso wake. Angalieni atakavyowatendea, mshukuruni kwa vinywa vyenu vyote. Mhimidini Bwana mwenye haki, mkuzeni mfalme wa milele katika nchi ya kufungwa kwangu, na mshukuru na wahubiri taifa la wakosaji nguvu zake na enzi yake. Enyi wakosaji, geukeni mkatende haki mbele zake. Nani ajuae kama atawakubali na kuwa rehemu? Mimi namwadhimisha Mungu wangu, na roho yangu ya mkuza mfalme wa mbinguni. Nami nitaushangilia ukuu wake, watu wote wamtolee shukrani katika Yerusalemu. E Yerusalemu uliye mji mtakatifu, atakurudi kwa ajili ya matendo ya wanao, tena atawarehemu watoto wenye haki. Shukuruni Bwana kwa utaua, muhimidini mfalme wa milele. Maskani yake ijengwe tena ndani yako kwa furaha, ili awafurahishe ndani yako waliofungwa, na kuwapenda daima ndani yako walio na huzuni. Mataifa mengi watakuja kutoka mbali hata kulijia jina la Bwana Mungu, wenye tunu mikononi mwao, na mtunu kwa mfalme wa mbinguni. Vizazi vya vizazi watakusifu na kukuimbia nyimbo za furaha. Wamelaaniwa wote wa kuchukiao, watabarikiwa milele wote wa kupendao. Furahi na kuwashangilia watoto wa wenye haki, kwa maana watakusanywa pamoja na kumhimidi Bwana wa wenye haki. Waheri wote wa kupendao, watafurahiwa kwa ajili ya amani yako. Waheri waliouzinikia mapigo yako, kwa sababu watakufurahia. Wakati watakapoiona fahari yako yote, wakafurahishwa wenyewe hata milele. Roho yangu imhimidi Mungu, mfalme mkuu, kwa kuwa Yerusalemu utajengwa tena kwa yakuti na zumaridi na vitu vya thamani. Kuta zake na minara na maboma kwa dhahabu safi, na njia za Yerusalemu zitatiwa sakafu ya mawe kwa berilo na johari na vitu vya ofiri. Njia zake zote zitasema haleluya, na kumuhimidi kusema ahimidiwe Mungu aliyekukuza milele. Kitabu cha Tobiti, sura ya 14. Basi Tobiti akaisha kushukuru. Wakati alipopofuka macho, umri wake umepata miaka 58, na baada ya miaka 8 akajaliwa kuona tena, akatoa sadaka, akazidi kumcha Mungu na kumshukuru. Basi akazidi sana kuwa mzee, akamwita mwanae na watoto sita wa mwanae, akamwambia, mwanangu, watoe wanao, tazama mimi ni mzee, na mimi ni tayari kuifariki dunia. Basi mwanangu, wende umedi, kwa maana nasadiki kabisa maneno yote yaliyonenwa na nabii juu ya Ninawi, ya kama utaangamizwa. Bali kwa kuwa muda kutakuwa kwa amani huko Umedi, ndugu zetu watatawanyika duniani kutoka ile nchi nzuri, na Yerusalemu utakuwa ukiwa, na nyumba ya Mungu ndani yake itateketezwa na kuwa ukiwa kwa muda. Hatimaye Mungu atawarehemu tena na kuwarudisha katika nchi, nao wataijenga nyumba, walakini si kama ile ya kwanza, hata majira ya zamani zile yatakapotimia. Kisha watarudi kutoka mahali walimofungwa, wataujenga Yerusalemu kwa heshima, na nyumba ya Mungu itajengwa ndani yake milele kwa jengo la utukufu, kama vile walivyoitabiria manabii. Na mataifa yote watageuka kumcha Bwana Mungu kwa kweli, na watazizika sanamu zao, na mataifa yote watamhimidi Bwana, na watu wake watamshukuru Mungu. Na Bwana atawakuza watu wake, na wote wampendao Bwana Mungu kwa kweli na kwa haki watafurahi,
kwa kuwa amewarehemu ndugu zetu. Lakini wewe ushike torati na maagizo, ujionyeshe kuwa mpenda sadaka na haki ili ufanikiwe. Na sasa mwanangu ondoke kutoka Ninawi, kwa maana mambo yale aliyonena nabii hakika yatatokea. Mimi unizike kwa heshima na mama yako pamoja nami, wala msizidi kukaa hapa Ninawi mwanangu. Kumbuka amani alivyomtendea Akia Karo aliyemlelea, jinsi alivyomtoa kwenye nuru na kumleta kwenye giza, na jinsi alivyomlipa. Walakini Akia Karo aliokoka, bali yule alipata malipo yake, maana yeye alishuka kwenye giza. Na Manase alitoa sadaka akaokoka katika tanzi la mauti ambalo kwamba amemtegea, bali amani aliingia tanzini akaangamia. Kwa hiyo mwanangu, fikiri hayo yatendayo sadaka na jinsi yake yokoavyo. Na alipokuwa katika kusema maneno hayo, akatoa roho pale kitandani, na umri wake amepata miaka 158. Wakamzika kwa heshima nyingi. Nana alipokufa, mwanaye akamzika pamoja na baba yake. Lakini Tobia aliondoka pamoja na mkewe na watoto wake kwenda Ekbatana kwa mkwewe Ragueli. Huko alipata kuwa mzee mwenye heshima, akawazika wakweze kwa heshima nyingi, akadhirisi mali zao na zile za Tobiti baba yake. Akafa huko Ekbatana, mji wa Umedi, mwenye umri wa miaka 127. Lakini kabla hajafa akapata habari za kuangamizwa Ninawi, ambao ulitekwa na Nebukadreza na Ahasuero. Na kabla ya kufa kwake alipata kusimanga juu ya Ninawi. Ndio mwisho. Kitabu cha Mithali sura ya 10 aya 13 hadi ya 16. Hekima hupatikana midomoni mwa mwenye kufahamu, bali fimbo ufaa kwa mgongo wake asiye na ufahamu. Watu wenye akili weka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio karibu. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu, uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Kazi yake mwenye haki huelekeza uelekea uzima, mazao ya wabaya uelekea dhambi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendo msikilizaji, katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 11 tunayosikia siku ya leo, tunasikia utenzi juu ya ukombozi. Na utenzi huu unaeleza habari za kuja kwa mfalme mpya atakayetoka katika ukoo wa Daudi, katika nyumba ya Daudi. Tenzi au sehemu hii ya sura ya 11 inaanza kusema litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Katika tafakari au katika commentary inayoonyeshwa katika Biblia hii, inasema utenzi huu ni utenzi juu ya ukombozi, hueleza vipawa bora fulani vya mkombozi atakayefika. Yatakuwa mtu wa ukoo wa Daudi, atajawa na roho ya unabii, ataitawaza haki kuwa mfalme juu ya wanadamu. Haki hiyo itashikamana na utakatifu wa Bwana mbinguni. Ataimarisha upya amani ile iliyokuwa paradisini. Amani hiyo ni pato la kumjua Mungu. Katika aya ya pili ya sura hiyo ya 11, huyu atakayekuja atakuwa na roho. Na roho hapa zinatajwa karibu roho saba. Utimilifu, aliyejaa roho kweli. Roho wa Bwana atakaa juu yake. Roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa, na roho ya kumcha Bwana. Roho ya Bwana au roho takatifu ya Bwana au pumzi ya Bwana. Nasema hii ni pumzi inayofanya kazi katika historia yote inayosimuliwa katika Biblia. Ile roho tuliyoisoma katika kitabu cha Mwanzo, roho iliyotulia, ndio roho inayovipa vitu vyote uzima. Ndio roho inayowafanya waamuzi,
ndiyo roho inayo hapa mafundi ufundi wao katika tulivyosoma katika kitabu kile cha Kutoka. Nasema hiyo ndiyo roho inayompa Yusufu hekima, hatimaye wapuuza hasa manabii. Ndiyo roho tunayoisikia mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo, roho atakayokuwa nayo, roho ambayo nasikia Yesu anapoanza utume wake anasoma katika kitabu cha nabii Isaya, na anasoma sura ile ya 61, roho wa Bwana yu juu yangu. Lakini ni roho ya hekima, ni roho ya ufahamu, ni roho ya shauri. Tutake shauri kwa nani kama sio kwa Mungu? Tutake hekima kwa nani kama sio kwa Mungu? Ni Mungu mwenye roho ya uweza, sio tu Mungu mwenye nguvu, bali ni nguvu yenyewe. Kwa hiyo katika sura hiyo ya 11 ya pili tunasali, mpendwa msikilizaji, tukimwomba Mungu atupatie roho mtakatifu, roho ambaye atatusaidia na sisi tutende vile Mungu anavyotaka tutende. Tutende kwa hekima, kwa ufahamu, kwa shauri, kwa uweza, kwa maarifa, na tumche Mungu. Mpendwa msikilizaji, tumemaliza vile vile kusoma katika kitabu cha Tobiti, kitabu ambacho tumesikiliza simulizi nzuri kabisa la maisha ya Tobiti, lakini jinsi ambavyo Mungu anawatunza wale wanaomcha na wale ambao wanatenda kwa ajili ya wengine, kama ambavyo tumeona maisha ya Tobiti. Lakini vile vile kitabu hiki kimetufundisha ubora na heshima ya ndoa. Kitabu hiki kimetufundisha utendaji wa malaika, na hasa malaika Rafaeli tulie muona katika kitabu hiki. Lakini kitabu hiki vile vile kimetufunza kwamba Mungu anasikia sala zetu, haijalishi tunapomuomba ni wapi. Tobiti anasali wakiwa uhamishoni, lakini huko huko anaendelea kumtafuta Mungu. Huko huko anasema, niliendelea kumgeukia Mungu kwa moyo wangu wote. Sura ya 13 aya 6. Aliendelea kutenda, wala haikumfanya, anasema, katika nchi ya kufungwa kwangu na mshukuru, na wahubiri mataifa taifa la wakusaji nguvu zake na enzi yake. Japo yuko mbali, japo wako katika uhamishoni, bado anaendelea kumuomba na kumtukuza Mungu. Pendo msikilizaji, hapo tunachota kutoka katika kitabu hiki cha Tobiti kuwa mahali popote, wakati wowote, muda wowote, katika mazingira yote yale, tuendelee kumtukuza Mungu, tuendelee kuimba sifa zake, tuendelee kumwabudu wakati ufaao, hata wakati usiofaa. Sio kwa sababu nimekwenda mahali ambapo ni wapagani hawamjui Mungu, basi nikamsahau Mungu wangu. Tobiti ya kufanya hivyo. Lakini tunakumbuka tuliposoma kitabu cha Yona, alipowaambia watu wa Ninawi mtangamizwa, watu wa Ninawi waligeuka, lakini ilikuwa kwa kitambo tu. Na ndio maana tunaposikia mwishoni mwa kitabu hiki, Tobiti anamwambia mwanae Tobia aondoke Ninawi, kwa sababu Ninawi utangamizwa tena. Na mara baada ya kuitii sauti ya Tobiti, Tobia anaondoka. Na baadaye tunasikia katika hiyo sura ya 14, Ninawi unaangamizwa anapokuja mfalme huyo wa Ashuru, mfalme Nebukadnezar. Mpendwa msikilizaji, mafundisho yote tuliyo yachota katika kitabu hiki cha Tobiti yatusaidie kutambua kwamba Mungu anatusikia, Mungu anakusikia. Sala zako, sala zangu hazianguki katika sikio lokufa. Sikio la Mungu wetu linasikia mahali ulipo. Hata sasa anakusikia. Piga magoti, nyenyekea mbele zake. Ongea naye, zungumza naye. Naye atakusikiliza. Na zaidi tumekumbuka na kufundishwa katika kitabu cha Tobiti kuwa tunaye
rafiki tuliyopewa na Mungu aliye karibu nasi, malaika mlinzi wetu. Tuendelee kumomba Mungu, tuendelee kuombeana. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina.